tuendelee tu kutoa wito kwa wananchi kwamba virusi vya ukimwi na ukimwi bado upo. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini tutoe wito pia kwa wananchi kuhakikisha wanajitokeza kupima VVU kwa hiari, na hasa kundi la wanaume. Tafiti zote za miaka mitano zimeonyesha wanaume hawajitokezi kupima na hawajitokezi kuanza dawa. Na kwa sababu hawajitokezi kuanza dawa, wanasumbuliwa sana na magonjwa nyemelezi, yale ambayo yanatokana na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni wito wetu pia wananchi wajitokeze katika wiki hii, iwe ni wiki ambayo kila mtu ajisikie kwenda kupima, kujua hali yake, kuanza dawa na kufubaza virusi vya ukimwi kwa wale ambao watakutwa navyo. Na wale ambao hawatakutwa navyo ni kitu chema, kwa sababu watakuwa wametambua hali zao na wataendelea kuishi kwa kuzingatia matokeo. Kwa utafiti uliopita, kundi la vijana lilikuwa linaongoza kwa maambukizi mapya. Vijana kati ya umri wa miaka 15 na 24 kwenye maambukizi mapya walikuwa wanachukua 40% ya maambukizi mapya. Tunaamini kwamba tunaweza kuwa tunafanya vizuri, lakini matokeo na taarifa itatuambia baada ya kutambua hivyo kwa miaka mitano iliyopita, na zile afua ambazo tumezitumia kuhakikisha tunapambana na tatizo la VVU na ukimwi, basi itakuwa ni fursa kuona tumepiga hatua kiasi gani. Kilele cha siku ya ukimwi duniani ambayo mwaka huu kitaifa yanafanyika mkoa wa Morogoro. Awali ya yote ni shukuru sana serikali kwa kutuamini mkoa wa Morogoro na kutuletea heshima hii kubwa ya shughuli hii ambayo itafanyika kwa muda wa karibu wiki nzima, kuanzia tarehe 24 tutakapofungua shughuli za wiki mpaka tarehe 1 ambayo tunatarajia kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa atakuja kufunga wiki hiyo kitaifa. Na kama ambavyo ni lengo la kufanya shughuli hizi ni kupeleka ujumbe kwa wananchi na kwa Tanzania wenzetu. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, umeweka msisitizo kwamba mwaka huu jicho kubwa litakuwa limekwenda kwa vijana kama wale ambao wako kwenye kundi hilo ambalo hatarishi la maambukizi. Kwa na sisi tunajipanga mkoa wa Morogoro ili vijana hao wapate kupokea ujumbe na kwa kushiriki kwao kwenye shughuli hii hapa hapa mkoani kwao wataelimika zaidi, lakini pia itakuwa ni sababu ya kupeleka ujumbe kwa vijana wengine ambao hawatopata fursa ya kushiriki hapa.